ya kustawi. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka jijini Mwanza. Mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kijamii ya Tanzania Rural Health Movement Dr. Marco Hingi amesema mafunzo hayo yaliyoanza kutolewa mwezi Oktoba mwaka jana yamewezesha zaidi ya wagonjwa 65 kupata huduma ya kwanza kutoka kwa waendesha pikipiki kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na askari wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mwanza kufika hospitalini na kutibiwa. Amefanikiwa kupata hivi vifaa ambazo ni simu za mkononi kwa maana kwamba ziweze kurahisisha mawasiliano ambayo haya mawasiliano yameunganishwa na mtandao unaoitwa beacon na ambao unasaidia kuunganisha kati ya huduma wote tulionao kwa maana kwamba watu wa zimamoto pamoja na polisi traffic pamoja na bodaboda wenyewe pamoja na baadhi ya wanaojitolea katika organization yetu. Mratibu wa mradi wa huduma ya kwanza kwa jamii John Ngonyani amesema lengo ni kufikisha mafunzo hayo kwa watu wa huduma 1500 waliopo katika maeneo mbalimbali jijini Mwanza kati ya sasa hadi Juni mwaka 2017 ili kupunguza idadi ya vifo mitaani, huku kiongozi wa kikundi cha watoa huduma ya kwanza Johannes Ishengoma akiwaasa waendesha pikipiki za abiria maarufu hapa kama bodaboda kuacha kuwakimbia majeruhi pindi ajali inapotokea. Tokea kwanza kwa huduma hii tushahudumia wahanga wa ajali.